Kwenye kulienda, kituwa kitu saa tisa na dakika kumi na tatu. Saa venye, na isosikia mgumu kubwa inakuja. Tukaza kulizana kama hiyo ni maji. Tukwa tumeangua huko juu, kuna damu inaweza katika. Tukaza kulizana kama ndio imekatika. Tukaka kama 10 minutes, tukasikia maji imefika kwa manyumba. Na kama kwenye mimi inakaa, kulibomoka. Kijana tukwa tunakaa nako kwa sista yangu, kama ifariki, saika, komota. Na hizo nyumba zote zilikuwa hiyo area zikabeba zote na maji watu wengi wakabeba. Wengine wakakupa, wengine wakaumia miguu mikono. Tunasikia tu hivyo na watu. Watu huko juu kwa mlima kuko na damu inaweza katika. Kama Saturday hivi. Mimi nilikuwa nimelaliwa na mama. Nimeletwa tu sijakaa sana. Sasa ambulance naona kulikuwa na watu wengi ambulance kutikana ilikuwa. Sasa nimeletwa tu saa hii sijakaa sana. Nimeletwa saa 7. Sasa mimi nyumba yetu venye ilibomoka hivi inalia nusu. Sasa ikaniumiza mguu.